Fano. Fano. Che. Ikawa ikaonekanika kitongoji changu hakikuwa na ulinzi zaidi kwa kuweza kuwakamilishia mambo. Labda tuje kutoa wasiwasi, sisi hapa tutafute mchawi. Isipokuwa tunaangalia kama kuna vitu vyenye kudhuru watu. Ndio hicho tunachokifanya sisi. Hatutafuti mchawi. Aha, kwanza mimi ninachoshukuru ni kwamba swala la uchawi lina mfarakano mkubwa sana. Yeah. Kama umetamka hilo, yeah, yani basi hatukuja kumtafuta mchawi. Kama umetamka hilo, yeah, mimi nasema nimekuja kuangalia. Kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, kuna mambo mengi yanaweza yakakuzingia. Mimi si mwenyekiti wa kitongoji peke yake. Yeah. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nyau. Yeah. Alafu ni mshauri wa kijiji cha serikali ya kijiji cha Nyau. Alafu ni mimi ni katibu ustawi wa jamii. Yeah. Kwa hiyo mambo yote yamenizinga mimi. Sasa inawezekana kwamba likatokea tatizo. Vibali vipo sio kimoja. Pale tupo kama waganga watano. Wote tuna vibali, unanielewa. Kwa hiyo hili tuliloitiwa huko ni kuja kuangalia katika familia yao kuna kitu gani ambacho kinachowasumbua. Okay. Unaelewana? Alafu popote pale tunapoingia sisi huwa hatuji kwa ajili ya kugombanisha watu. Hapana, isipokuwa tunakuja kusafishiana nia, kuangalia kusafishiana mioyo, yani watu waaminiane, tuangalie ni kitu gani kinachosumbua watu kitoke. Isipokuwa hatu, yani hatuji kwamba tuamtafuta mchawi ni nani. Hapana, hata vibali vyetu havituruhusu kumtafuta mchawi. Isipokuwa tunatafuta vitu vinavyodhuru watu, yani uchawi. Unaelewa? Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunalofanya sisi. Mimi kama ni mwenyekiti wa kitongoji, ruksa. Jamani tunabaki tumeelewana. Mimi kama ni mwenyekiti wa kitongoji. Naweka timu. Lakini ni kwamba wote twende sambamba. Halafu vitu kama hivi viongozi. Huyu hapa tuseme aliyoitisha nani ni nani? Familia ya hapa ndio ile tuma vijana wao. Ni nani hao? Wale tuma wamekuja huyu bwana na huyu bwana hapa. Ndio maana kabla ya kufanya chochote tukaona kwamba kwa sababu hawa ni vijana watakuwa wana wazazi. Lazima tuwaite wazazi wao tuweze kuzungumza. Je, watu hao mnawatuma? Jibu wamesema ndio. Okay. Nimeelewa. Basi vizuri. Kwa hiyo ndio hicho. Mwanangu mzee unaweza ukatuhusu tukaangalia katika hizo mambo. Kuna fundi mwenzetu hapa. Mama, kuna swali lolote la kuuliza? Yeye anatupisha. Kuna swali la kuuliza? Kuna swali la kuuliza mama kama nilivyouliza mimi? Mimi kama ni kiongozi nimeuliza juu ya uongozi wangu. Kama kuna swali mtu anauliza. Kama kuna swali anazungumza. Kwa sababu isije ikawa fundi anafanya kazi yake afu tena mtaleta complain nyingine. Mimi sitaki. Sio viongozi. Viongozi hakuna kiongozi. Mimi hapa nasema hivi. Hili swala mimi silijui lakini nimelijua badala ya mwananchi wangu kuhitaji aje asafishiwe sehemu ile anayekaa. Pawe safi. Sasa ndio maana leo nikajulisha. Tena nimejulishwa hivi vikaribuni. Sasa ndio maana nikaja. Sasa je, wakati mtu anasafishiwa kitu sehemu yake mtaa wake ili aishi vizuri na jamii. Si vibaya. Hiyo ni maelewano yao. Hii ni sahihi. Ndio mwenye nyumba hapa ni nani yeye? Hebu tuende hapo ndani. Kama ile begi langu litolewa sika kule ndani. Sio begi langu. Hebu tokeni hapa. Ninyi watoto, mwambie kaeni pale huko. Hakika mshauri nataka mwangalie nini kule. Hamna zidi hapo pale. Kwa muda gani? Hey, leona. Inzi, hapo kazi yako. Ndio hivyo ziandaa sasa. Yoneshe watoto wakamata.
That's a good offer to bring you to the front.